baaaaisalaluwaahmalahabarakaalhamduiah wada wawsala l man la nabia bada amabad baada ya kumhimidi allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtumi wetu muhamadwa karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha maswali na majibu yanayohusu hedhi na nifasi maswali ambayo aliyajibu fadilat shekh alalama muhamad bn saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. leo tunaanza na swali hii linalosema idha tawadhaht eh, man yanzilu minha dhalika sail mwanamke ambaye mwenye matatizo ya kutokwa na maji muda wote pindi anapotawadha kisha baada ya kutawadha eh, ule udhu akaswali akauswalia ili swala je anaweza akaswali na ule wakati mwingine yani swala nyingine shaka anasema idha kanat munkataatu mun faltantadhir ikiwa kama uh, yale yale maji yanayomtoka yamekatika yani hayamtoki tena basi e, na, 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 anapotawadha wakati wa swala yale maji yanamtoka kwao anatakiwa asubilie e, mpaka, mpaka mwisho faltantadhir asubiri hata yati ya lwaktu ladhi yankatiu fihi yani katika kuswali a, ile swala aichereweshe kidogo mpaka uje ule muda ambao huwa yale maji yanakatika yakisha ya katika yale maji atawadhe aswali wakati ule lakini akihofia kwamba akisubiri ile swala itampita basi anatakiwa atawadhe hivyo aswali hivyo hivyo ili swala isimpite tunarudia tena ili swali mwanamke ambaye anatokwa na yale maji alafu ikawa inatokea wakati mwingine yale maji yanakatika na, na ikawa anataka kuswali anafanyaje sheh anamwambia subiri e, ule muda ambao huwa yale maji yanakatika yani hayakutoki kisha utawadhe uswali lakini ikiwa kama utakofia swala kukupita au muda wa swala kumalizika na yale maji bado yanatoka basi mwanamke atatawadha hivyo hivyo atajifunga vizuri na ataswali na swala yake ni sahihi kwa nini kwa sababu ana sababu na ana udhuru wa hali aliyokuwa nayo ya maradhi swala so, ingine inasema madha yalzamu uh, limayusibu lbadani au libasi min dhalika saili yale maji yanayomtoka mwanamke yale maji yanayomtoka mwanamke katika sehemu zake za siri iwapo yataidondokea nguo ipi hukmu ya hii, ya hii nguo au mwili yakidondokea nguo na mwili yana hukum gani haya maji asema idha kana tahiran uh, fainahu la yalzamuha shay'un ikiwa yale maji ni safi hayana haya athari yoyote kwenye mwili wala kwenye nguo waidha kana najisan na ikiwa kama yale maji ni najisi wahuwa ladhi yakhruju min almathana nayo ni maji ambayo yanayomtoka mwanamke katika mathana mathana ni sehemu ya mkojo basi maji hayo yanakuwa yanakuwa na, na hukumu ya mkojo yani yanakuwa ni najis kivipi yani. mwanamke ana njia mbili mwanamke ana njia mbili au mwanamke kiufupi tuseme ana njia tatu ana njia ya kukidhi haja kubwa na ana njia ya kuzaa au njia ya, ya kufanya tendo la ndoa na njia ya haja ndogo ya, ya, ya mkojo kiufupi hiyo haya maji yanayomtoka ya huyu mwanamke ikiwa yanatoka katika njia ya uzazi au njia ambayo mwanaume na mwanamke wanakutana na na, na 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 kupata mtoto yale maji yanayotoka sehemu ile ni tahir ni safi kwa kwahiyo yakidondokea kidondo, ya mwili au yakidondokea nguo hayana tatizo lakini ikiwa yale maji yanatoka katika mathana mathana manayake ni sehemu ambayo unaotoka mkojo basi yale maji yana hukmu ya mkojo yakidondokea sehemu kwenye nguo una, una, utaosha ile sehemu na yakidondokea kwenye ya, kwenye mwili pia utaosha sehemu ile yaliyodondokea kwa nini kwa sababu yana hukmu ya, na ya najisi nadhani ile swala liko wazinsha llah uh, sali lingine uh, binisbati man dhalika sail kutawadha kwa sababu ya kutokwa na hayo maji anayomtoka mwanamke katika sehemu zake za siri hal yaktafi bighasli adhai lwudhui faqat je mwanamke itamtosha tu kuosha ile sehemu kuosha viungo vyake vya kutawadha vya kawaida au ni lazima akastanji kwanza akajisafishi alafu ndio aje kutawadha hilo ndio swali lake huyo anavyouliza shaka kajiba asema naam ndiyo yaktafi bidhalika faat ana, ana inamtosha kutawadha si lazima aende akajisafisha akajiosha akafanyiji sio lazima fima idha kana tahiran kwa sharti ikiwa yale maji yanamtoka katika njia ya uzazi wa huwa ladhi yahruju min arrahim nayo ni maji ambayo yanatoka katika kizazi cha mwanamke yanatoka kwenye kizazi na kutokea katika sehemu ambayo mwanamke anafanya ndoa na mume wake au anazalia sehemu hii njia ya uzazi asema uh, la min almathana na wala sio maji ambayo yanayotoka katika sehemu ambayo mwanamke anakidhi haja ndogo swali lingine anasema kaifa tusalli lhaidhu rakaatil ihram mwanamke mwenye hedhi ana swali vipi rakaa mbili za kuhirimia kuhirimia ni nini maana yake kuhirimia ni mtu kuwa na nia ya kwenda maka anapofika katika mipaka ya kuingia maka anaweka nia ya kutekeleza ibada ima ni haji au ni umra kwahiyo anapofika katika msikiti mtukufu wa maka anatakiwa kufanya tawafu na kuzunguka alkaba mara saba swali anauliza huyu e, anaswali vipi mwanamke mwenye hedhi rakaa mbili za za kuingia katika msikiti mtukufu wa maka hilo la kwanza au mbili wakati anafanya anaweka nia ya kuhirimia katika mipaka wahal yajuzu lilmarat lhaidha tardidi aya dhikri lhakimi fi siriha am la na mwanamke ambaye tayari yuko katika period yuko katika hedhi inajuzi kwake yeye kusema au kusoma uradi wowote katika adhkari imani za asubuhi au jioni au haijuzi kwake yeye kuna maswali mawili rakabili za ihram na mwanamke mwenye hedhi kusoma adhikari zozote ina juzu jambo la kwanza ni wajibu kwa watu wajue kwamba hakuna kitu kinachoitwa rakaa mbili rakaa mbili za ehram hakuna asema haikuthibiti kwa mtume wa sallal wasalam ya kwamba aliswali rakaa mbili kwa sababu ya kutia nia ya kuingia katika ibada ya haji au kutia nia ya kuingia katika ibada ya umra hakuna kwa hiyo mtu akifika katika mipaka na hili jambo mtakuja kushangaa kwahio atakaejariwa kwenda kufanya ibada ya haji au ibada ya umra yani watu wakifika katika miati baadale kuvua zile nguo na kuvaa ihram na kuweka nia ya, ya kuingia katika ibada anaenda msikitini raka naswalirakambili za, ku, za kufanya ihram. Na hii ni bida, ni bida lakini nakuta wanafunzi wanafanya hivo wanaujua kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaokwenda msikitini kwa ajili ya kuswali hii ni tatizo ukienda mfano kama mipaka ya karibu ambayo iko pale tanim maka unakuta makundi na makundi yanaingia msikitini kuswali rakaa mbili za, za ihram na hii na shekha amelikemea kwa kusema kwamba haikuthibiti kwa mtume wasallam kwamba aliweka sheria ya mtu anayetaka kuingia katika ibada tukufu ya haji au ibada tukufu ya umra aswali raka mbili za ihram hilo hakuna kisha anasema Eh, eh, jambo la pili inna jambo la pili ni lile ambalo eh, mwanamke eh, swala la pili ni, ni la mwanamke kwamba je inajuzu kwa mwanamke kufanya adhikari akiwa katika hedhi au la

vizuri baada ya kujifunga vizuri aweke nia ya kwenda haji na aendelee aingie katika ibada hiyo akifika maka atakaa pembeni mpaka atakapojitaharisha atafanya ibada zile ambazo zinazotakiwa awe na awe tahara ama zile ambazo hazitakiwi kuwa si sharti la kuwa tahara anaruhusiwa kuzifanya kama vile kwenda mina kama vile kwenda muzdalifa kwenda arafa zote hizoaa hazina tatizo mwanamke anaweza kuzifanya وما قوله في السؤال هل لها أن تقرأ القرآن أما سؤال لك ومب إن أجزك وما نمتك سما القرآن فنعم, فنعم شيخنا سيدنا الحائض لها حق أن تقرأ القرآن ما نمتك من حيث إن القرآن وكاتي وحاجة كما أنا شيدا kama ana dharura inajuzu kwa mwanamke kusoma qurani kama vile tulivyosema katika vipindi vilivyotangulia labda mwanamke ni mwalimu au ni mwanafunzi man, eh, au manam, ni, ni mtu ni hafidh anaogopa kwa mbele qurani itamkimbia kama kuifanyia muraja kwa kila siku au uh, aw, kisha sema ama biduni haja ama kusoma qurani bila haja yoyote haifai na ama kusuma, kusuma, kufanya adhkar ama kufanya adhkar hakuna tatizo kwa mwanamke ambaye ana hedhi uh, au nifasi kufanya adhkar kwa sababu adhkari sio Qur'an kisha swali lingine e, e, Sheikh aliulizwa rahimahullah kwamba qadimat e, lmarat muhrima biumra wanamkeweye mwanamke amekwenda kufanya ibada ya umra maka na baada ya kufika maka akapata na hedhi baada ya kupatwa na hedhi wale waliokwenda wali naye wakawa wana dharura ya kusafiri na yeye bado hajatekeleza umra kwa sababu ana hedhi sasa anasema na hakuna hana yeyote au ndugu yeyote ambaye anaweza akakaa kwake katika mji mtukufu wa maka swali linakuja huyu mwanamke anafanyaje ili kutekeleza ibada yake ya umra ndugu zake wanataka kuondoka na yeye yuko katika hedhi hana mtu wa wakumwangalia pale katika mji mtukufu wa maka yani hali ya huyu mama ni kama vile mtu ametoka tanzania kenya uganda burundi rwanda au nchi za europa au nchi za amerika yani ana dharura ana hevi lakini ndugu zake wana dharura ya kusafiri anafanyaje na hilo inato, inatokea mfano visa imeisha au kuna emergency ya dharura hivo Sheikh anasema E, tusafir maahu watabka ala ihramiha ikiwa mwanamke anaishi karibu na maka labda anaishi jidda anaishi riadh anaishi madina anaishi taif anaishi sharqia anaishi damam yani katika sehemu zile za karibu au anaishi katika nchi za mipaka ya khaliji anaishi bahrein labda anaishi imarati anaishi dubai anaishi yemen e, sehemu zile za karibu basi arudi na wale ndugu zake alafu abaki katika nia yake ya ihramu asifanyi chochote ambacho haruhusiwi kukifanya akiwa ni muhrim baada ya muda ile nani hedhi eh, yake kimalizika arudi maka kwa ajili ya kumalizia ibada hiyo ni hali ya kwanza. asema ama akiwa ni mtu ambali mwanzo labda kutoka afrika mashariki au kutoka afrika magharibi au kutoka marekani au kutoka uh, europa au katoka wapi huko alikotoka basi asema asma E, anatakiwa fainaha tatahafadh atajifunga vizuri kwa sababu ana hedhi au ana nifasi kisha atafanya tawafu na hedhi yake na kisha atafanya sai baina swafa na marua baada ya hapo atanyoa atapunguza na atakuwa amemaliza ibada yake na ataondoka amefanya hizi ibada zote akiwa katika hedhi au akiwa katika nifasi kwa sababu ana dharura ya safari na kuna kanuni inasema wadharurat tubihu lmahdhurat yani dharura inapojitokeza inahalalisha mpaka yale mambo ambayo yamekatazwa kisheria na hili ndugu zangu katika imani linaonyesha uzuri wa dini yetu ya uislamu kwamba ni dini ambayo imekuja kwa ajili ya kuwarahisishia viumbe kufanya ibada na wala sio kuwapa dhiki wala kuwabana watu na hili akina mama wajue kwamba sheria yetu ya uislamu imekuja si kwa ajili ya kuwadhalilisha watu au kwa ajili ya kuwakosea watu au kwa ajili ya kuwanyima raha watu sheria imekuja kwa ajili ya kutupa amani na maisha na mapenzi na raha na starehe ili uipate hii ni lazima uwe tayari kuitekeleza sheria na kuifuata kama hivi tumeona mwanamke anafanya tawafu akiwa na hedhi kwa nini kwa sababu ya dharura aliyokuwa nayo swali lingine anasema min yambo min, eh, eh, nimetoka sehemu ya yambo ni jina la sehemu ajili ya kufanya umra mimi na ndugu zangu lakini baada ya kufika katika mji, wajida, mji marufu, eh, eh, zaujati, wa jidda mji jidamaarufu asbahti zaujati aidha yeye huyu ameambatana na mke wake hiyo mke wake kapata, akapata hedhi lakini eh, yule mwanamke akmalat lumra alipata hedhi na akafanya umra hivyo hivyo kimya mra hivohivo asema lakini lakini mimi yule bwana anasema lakini mimi nimefanya ibada ya umra na nikamaliza peke yangu e, kini, bila kuwa na, na ahli yangu yani mke wangu yeye baada ya kupata uh, hedhi akawa amekaa ametulia uh, pengine ni hotelini na nini kwa sababu harusi mwanamke kuingia msikiti na kiwa na hedhi. Fama hukum binisbati li, li zauji. Sasa mwanamke sasa anauliza kuhusiana na yule mke wake. Hukumu yake ni nini? Inakuwaje kwa yule mke wake? asema hukumu kuhusiana na mke wake eh, anabaki anabaki maka kama ni hotelini kama kwa ndugu zake mpaka atakapotoharika baada ya atatekeleza ile umra kama kawaida kwa nini lianna sallallahu alayhi wasallam kwa sababu mtume saaaa lama hadhat safiya wakati mke wake safia alipopatwa na hedhi anha qala alisema mtume kumwambia safia ahabastana hii asema hiyo uh, hedhi imetufanya sisi tusisafiri yani metufunga qalu wakasema inaha kad afadha takika amepatwa na tatizo la hedhi qala faltanfur fal ithen basi kama amepatwa na hedhi basi atoke msikitini aende akawe mpaka atakapojitaharisha uh, kisha anasema uh, na na hii ni dalili inayoonyesha kwamba mwanamke anapokuwa amepatwa na hedhi baada ya kupatwa na hedhi akiwa katika mji wa maka anatakiwa akae asubiri mpaka hedhi ikimalizika aweze kufanya umra kwa sababu katika matendo ya umra kuna mambo ambayo haruhusii kufanya mtu ambaye hayuko thohara kama vile kufanya thowafu kwahiyo mwenyewe mwenye, mwenye hedhi harusi kuingia msikitini na pia tawafu mwenyewe harusi kuifanya haru kama ana udhu hiyo kuna mambo mawili ambayo yanamziwia yule mwanamke mwenye hedhi kutokufanya ibada ya uma paka ataahaka taulusaisngine so nasema ad hajajtu wajaatni wa daura shahriya nimehiji na, uh, wakati nafanya ibada ya hija nikapatwa nika na hedhi fastahyaitu an ukhbira -oh ahdan nikaona aibu kuambia watu kama vile atanicheka vile mwanamke huyo anauliza kwamba ameenda maka wakati kat, yuko katika utekelezaji wa ibada ya haj akapatwa na hedhi halafu akaona aibu kuambia wenzake kama amepatwa na hedhi wadakhaltu lharam nikaingia msikitini faswalaitu nikaswali watuftu nikafanya tawafu wasaaitu nikafanya sai famadha alaya ilman biannaha jaat bada nifas ilman biana mabianaha jaati bada nifasi mwanamke huyo anafanya nini hukumu yake ni nini taban kwa sababu hiyo hedhi imekuja baada ya kuwa alikuwa yuko katika nifasi na nifasi ikaisha kwa hiyo ni hedhi imempata hukumu yake nini angalieni mwanamke ameingia msikitini ameenda kufanya ibada ya haji akapatwa na hedhi akanyamaza hakusema chochote hakuambia wenzake taban ukifanya kwa makusudi katika mazingira kama, kama haya hija yako inakuwa imebatilika kwa sababu eh, hasa yale matendo ambayo utakuwa um, umeyafanya uh, ukiwa uh, yakiwa hayaruhusiwi we kuyafanya mpaka uwe na nausi tumsikilize shekhe anamjibu vipi huyu mama shekhe anasema la yahilu lilmarati idha kanat haidha au nufasa si halali kwa mwanamke ambaye mwenye hedhi au nifasi antuswali ya kuswali ni haramu mwanamke mwenye na nifasi kuswali kama mlivyosikia kwenye mwanamke aliswali alivyoingia mskitini eh, akaswali hiyo ni haram kwa mwanamke kuswali akiwa katika hedhi au akiwa nifasi ni haramu mwanamke sawaan fi maka au fi baladiha sawasawa ameswali maka au katika mji wake mwingine ni makosa mwanamke kuswali katika hali kama hiyo kwa kauli ya mtume sallallahu alaihi wasalama mtume anasema alaisa idha hadati lam tusali walam tasum je mwanamke akiwa na hedhi si ni kwamba haswali na hafungi kwa hiyo mwanamke akiwa katika hedhi haswali nafunga na wakad ajmaca almuslimun wanachooni wamekubaliana annahu la yahilu lilhaidhi an tasuma ni haramu kwa mwanamke mwenye hedhi kufunga hii kwa hijmahiya wanachuoni Yani kwa ijma ya wanachuoni manake kwa makubaliano ya wanachuoni wala yahilu laha an tusalia na si halali kwa mwanamke kuswali kwayo kitendo alichokifanya mama huyu kakosea ni haram kwake yeye wala hadhihi lmara ni wajib kwa huyu mwanamke sasa alati faalat dhalik aliyefanya hayo kaingia kufanya haji amefanya haji akiwa na hedhi akaswali akiwa na hedhi akafanya tawafu akiwa na hedhi huyu mwanamke huyu ni juu yake antatuba ila allah, wa an, wa an, yastaghf, wa an tastaghfira ni juu yake atubie kwa allah na amwombe msamaha allah kwa yali aliyoyafanya wa ama tawafuha shekhe anaanza kunyambua yani, ana, ana, nyambam, ana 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 anababadua moja moja anachambua moja moja msikilize shekhe hapa ujue umuhimu wa hawa wanachuoni wetu awarehemu kwa kweli walifanya kazi kubwa kitu cha kwanza amekosea kwa kuswali akiwa akiwa na na heithi. na kufanya tawafu hiyo afanyeje afanye tauba amrejee allah subnaalawenyeziu asamehe lakini jambo lingine sasa amma tawafuha ama ile tawafu, tawafu yake hala lhaidhi aliyoifanya akiwa ana hedhi fahuwa ghairu sahih ile tawafu sio sahihi kwahyo atairudia ile tawafu wakati atakapokuwa atakaokuaajh ama kwenda swafa na marua saai yake ni sahihi kwa nini kwa sababu kauli yenye nguvu baina ya wanachuoni ni kwamba ile sehemu ya saa baina ya swafa na marua sio, sio msikiti sehemu ile ile sehemu ni sehemu ambayo imetenganishwa baina ya msikiti mtukufu wa maka na ile sehemu kwa hiyo mwanamke mwenye hedhi akiwa apale wala hat, hana tatizo anaruhusiwa kuingia pale kwa sababu sehemu ile sio katika sio katika msikiti na anasema hapa na imetenganishwa baina ya msikiti na ile sehemu kwa kuwekwa ukuta kwa hiyo tawafu yake ni sahihi e, kisha kasema e, waala hadha, wala hadha a, fayajibu alaiha an tuida tawafu ni wajibu kwa mwanamke E, arudie airudie ile tawafu kwa sababu ameifanya akiwa sio tahiri kwa hiyo tawafu yake ni batil atairudia lianna tawafu alifadha ruknun kwa sababu ile tawafu ya hija ni nguzo katika nguzo za haji ile ikosekana pia haji yake inaharibika wala yatimu atahallul thani illa bihi na mtu hahalaliki katika ibada ya haji mpaka ailete ile ile tawafu ni nguzo إلا به وبناء عليه فإن هذه المرأة لا يباشرها زوجها لا كسببه هي حتى كما, كما حج mume wake ni haramu kumwingilia hairuhusiwi kumwingilia mpaka atakapomaliza ili tawafu kwa sababu bado haja tahalul hajahalalika kwa mume wake kwa sababu yuko katika ibada wala yaatida ala nikah ikiwa ni binti kapata mchumba maka anataka kuolewa yuko katika hili hali pia ni haramu kuolewa mpaka atakapofanya ili tawafu ya haji na jambo lingine wainkanat ghairu mutazawija na e, taban atakapokuwa sio atakapokuwa haja ulewa huyo binti hata atatufa mpaka atakapofanya tawafu tumejifunza nini tumejifunza kwamba e, unapokosea katika ibada kuna ya mambo ambayo nakua umepatia na kuna mambo mengine unakua umekosea hiyo yale unayopatia yanakuwa kama, kama yalivyo na yale unayokosea unatakiwa kuyarudia kuyajua na kuyarudia ingekuwa ni mtu ambaye ni jahil hajui angehukumu kwa mwanamke hija yake ni bathil kakosea kafanyaje lakini shekhe katoa nasaha kwanza atubie kisha akaongeza akasema baada ya kutubia sasa ile thawafu aliyoifanya kwa sababu kaifanya ile thawafu bila ya kuwa thahir ili tawafu ni batil atakiwa airudie tena ama saa baina swafa na marwa saa yake ni sahihi kwa sababu kauli yenye nguvu bainaya wanachuoni ni kwamba swafa na marua haiingii katika haram katika msikiti ni nje ya msikiti na kweli ni upanuzi lakini ukiangalia picha za zamani eh, swafa na marua iko mbali na uh, na, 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 na haramu ya maka tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wataala atupe taufii ya, ya kufika katika msikiti mtukufu wa maka na kutekeleza ibada tukufu ya haji na umra watu wanapata shauku kubwa wanaposikia uh, swala la maka tawafu sai safa na marwa kwa kweli ni kitu ambacho kila mwislamu anatakiwa mombe mwenyezimgu amfikishe tukutane tena wapenzi wa katika kipindi chetu kingine kitakachokuja tunasema an la ilaha ilaha ant. nastaghfiruka wa wanatubu ilaika والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته